Karibu kwenye chaneli hii ambayo inakupa maarifa juu ya mambo yanayotendeka ndani ya mwili wa binadamu na wengi hatufahamu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi tafadhali bofya kitufe cha like, subscribe, weka komenti yako na share kufikia watu wengi zaidi. Chaneli hii bado changa, kufanya hivyo kutasaidia kufikia watu wengi zaidi. Je, umewahi kulala halafu ghafla ukaamka kwa mshangao kama vile umeanguka? Mwili unaruka, moyo unapiga haraka, halafu unakaa kimya sekunde chache ukijiuliza, nimeota au kweli nilikuwa naanguka? Huo ndio hypnic jerk, hali ya kutikishika kwa ghafla mwili unapoanza kulala. Na kama imewahi kukutokea, usijali, hauko peke yako. Wanasayansi wanasema takribani 70% ya watu duniani hupitia jambo hili angalau mara moja maishani mwao. Lakini swali ni, kwa nini hutokea? Ili kuelewa hilo, hebu tuanze safari ndogo ndani ya ubongo wako. Wakati wa kuingia usingizini. Kabla hujalala kabisa, mwili wako huingia kwenye hali inayoitwa hypnagogic state, kipindi cha mpito kati ya macho kuwa wazi na kulala fofofo. Katika hatua hii, ubongo huanza kupunguza shughuli, mapigo ya moyo yanashuka na misuli inaanza kulegea. Lakini wakati huo huo, sehemu ya ubongo inayohusika na harakati inayoitwa motor cortex bado inakuwa hai kidogo. Kwa hiyo, inapotokea ubongo unahisi mwili unazima ghafla, hujitetea. Unatuma ishara ya ghafla kwa misuli yako, kama vile mtu anayejaribu kuamka kuzuia kuanguka. Matokeo yake, misuli yako hujaruka ghafla, ndiyo hypnic jerk. Watafiti wanasema nini? Wataalamu wa usingizi wanasema kuna mambo kadhaa yanaweza kuongeza uwezekano wa hali hii kutokea. Uchovu mwingi, ukiwa umelala kidogo kwa muda mrefu, ubongo huingia usingizini kwa haraka na kusababisha misuli kuhisi kama imezima ghafla. Kunywa kahawa au vinywaji wenye kafeini usiku. Kafeini huzuia usingizi mzito, hivyo ubongo unakuwa mkanganyiko. Msongo wa mawazo, watu wenye stress kubwa huingia usingizini kwa tahadhari zaidi. Ubongo wao hauachi ulinzi haraka. Kutazama skrini kabla ya kulala, mwanga wa bluu kutoka kwenye simu au TV huchelewesha kutulia kwa ubongo, hivyo mwili na akili havilingani. Kwa nini unahisi kama unaanguka? Hii ni sehemu ya ajabu zaidi. Ubongo wako unapohisi misuli inalegea haraka, unachukulia hali hiyo kama ishara ya kuanguka. Kwa hiyo, unapotoa, ubongo wako hujibu kwa kutuma mshtuko wa haraka wa misuli, kana kwamba unajishika usianguke. Ndiyo maana mara nyingi hypnic jerk huambatana na ndoto za kuanguka, kuruka au kujikwama. Je, ni hatari? Kwa bahati nzuri, hapana. Hypnic jerk si ugonjwa, si ishara ya mapepo wala laana. Ni sehemu ya kawaida ya fiziolojia ya binadamu. Hata hivyo, kama inatokea mara kwa mara sana hadi na kunyiru usingizi, inaweza kuwa ishara ya stress kali, kafeini nyingi au usingizi usio na ratiba maalum. Katika hali hizo, madaktari wa usingizi wanashauri: 1. Epuka kahawa, chai kali au niscent drinks kabla ya kulala. 2. Weka mazingira tulivu ya usingizi, mwanga hafifu, joto la kawaida. 3. Fanya mazoezi mchana, si usiku. 4. Lala na uamke kwa muda ule ule kila siku. Kwa nini ni kitu cha kipekee? Hypnic jerk inatukumbusha kitu kimoja cha ajabu, kwamba mwili wetu na akili zetu hazilali kwa wakati mmoja. Wakati ubongo unataka kupumzika, mwili bado unapambana kuhakikisha uko salama. Ni kama mlinzi anayelala nusu macho, akiangalia kila ishara ya hatari. Kwa hiyo, usiposhtuka tena usiku ukiwa umelala na miguu imetikisika ghafla, usiogope. Ni ubongo wako tu unapiga doria ya mwisho kabla ya safari ya usingizi. Natumai umejifunza kitu. Usisahau kusubscribe, like, share na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya. Sasa kama hali hii ikikutokea tena, basi utakuwa umefahamu sababu na namna inavyotokea. Usisahau kulike,